ni safari hiyo ilitoka wapi? Kwa maana mwokozi alituahidi atarudia pa duniani. Ninauliza safari ya kwenda mbinguni, safari hiyo ilitoka wapi? Kwa maana mwokozi alituahidi atarudia pa duniani. Usiongeze na wala usipunguze, neno la Yawe limekwisha hakikishwa. Usije ukaanguka kwenye hukumu siku ile ile ya mwisho. Usiongeze na wala usipunguze, neno la Yawe limekwisha hakikishwa. Usije ukaanguka kwenye hukumu siku ile ile ya mwisho. Pamoja na uzao wake waliahidiwa kurithi nchi. Kwa nini mwasema mwaenda mbinguni, ahadi hiyo alipewa nani? Ibrahimu pamoja na uzao wake waliahidiwa kurithi nchi. Kwa nini mwasema mwaenda mbinguni, ahadi hiyo alipewa nani? Usiongeze na wala usipunguze, neno la Yawe limekwisha hakikishwa. Usije ukaanguka kwenye hukumu siku ile ile ya mwisho. Usiongeze na wala usipunguze, neno la Yawe limekwisha hakikishwa. Usije ukaanguka kwenye hukumu siku ile ile ya mwisho. Siku ya mwisho na wateule wake wataingia humo na kuishi milele yote. Tazama mji wa Yerusalemu mpya utashukishwa siku ya mwisho, na wateule wake wataingia humo na kuishi milele yote. Usiongeze na wala usipunguze, neno la Yawe limekwisha hakikishwa. Usije ukaanguka kwenye hukumu siku ile ile ya mwisho. Usiongeze na wala usipunguze, neno la Yawe limekwisha hakikishwa. Usije ukaanguka kwenye hukumu siku ile ile ya mwisho. Usiongeze na wala usipunguze, neno la Yawe limekwisha hakikishwa. Usije ukaanguka kwenye hukumu siku ile ile ya mwisho.